Uja tena hapa basi kabambe zaidi na ambapo tunakuja kuingia moja kwa moja hadi kule upande wa Pakistan na Afghanistan border kwa mpaka wa Afghanistan na Pakistan. Alright. Maridadi. Kisha hapa basi kumbe ni territory fulani za magaidi. Ni territory fulani ukipenda hapa basi bila shaka pale za materrorist. Ni territory fulani ukipenda hapa basi bila shaka pale za materrorista. Endapo wakati huo huku anakuja kuletwa hapa basi bila shaka pale Home Minister of Internal Security, Minister of Internal Security, yani the Home Minister anakuja kuletwa kwenye territory za terrorist. Jina lake original hapa basi ni Vanit Kumala. Vanit Kumala, yule minister. Kagua vizuri zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mwanzo nakwambia hizi hapa basi bila shaka paro kipena ni territory za terrorist. Huko basi unacheki mpaka watoto, kina mama na hapa basi watu wazima wakitrainiwa. Huku training ndio yo. Wololo yaye. Hata hivyo hapa basi bila shaka paro kuna jamaa moja alikuwa amemkamata. Pigwa moja stara kama hiyo. Kuna jangili fulani ambaye hapa basi yule jangili hapa basi jina lake ni Mustafa Ibrahim. Mustafa Ibrahim ndio huyo. Mustafa Ibrahim. Mustafa Ibrahim mwenyewe ndio huyo. Ndiye kiongozi hapa basi bila shaka pale wa terrorist. Kisha hapa basi wakaua yule jamaa, wakamuita kafiri. Wololo yaye. Jamaa aliuawa na akaitwa kafiri. Hapa punde si punde basi kuna mdhe kama huyo alikuja kumuita hapa basi yule minister. Akaambia minister, umeitwa ara zenyewe hizi. Mwanzo tunajua wewe hapa basi ni mtu ambaye uko na tamaa ya one day one time kuja kuwa kiongozi na kuja kuwa hapa basi bila shaka pale kiongozi wa India yote mzima. Na ndio sababu tumekuja kukuita ara zenyewe hizi. Ala, sisi ni wanajihada. Sisi ni watu ambao hapa basi bila shaka pale sisi tunapigania haki ambazo hazieleweki ni haki za aina gani. Lakini hapa basi yenyewe haijulikani haki za aina gani, lakini wao wanadai wanapigania haki. Aliweza kumuita huyu hapa basi mwanasiasa ambaye anajulikana kama vile Vanit Kumala is the Home Minister, Minister of Internal Security. Lakini anataka kuwa hapa basi bila shaka pale, anataka kuwa hapa basi bila shaka pale president. Na kwa hivyo kuna makabila fulani inajulikana kama vile Waganja. Unaona? Kuna kabila fulani inajulikana kama vile Waganja na wamejaa sana hapa basi bila shaka pale kule upande zaidi ya sabra shaka pale wa Chennai nchini India. Walimuita wakamwambia yeye atashirikiana na materrorist kumaliza Waganja ambao wamejaa kule upande wa Chennai. All gates open for you. अब मुझे क्या करना है बताइए. चेन्नई में हर तरफ को ब्लास्ट करवा के तबाह कर दो. Mwanzo Waganja ndio watu ambao hapa basi Waganja ni watu ambao hapa basi bila shaka pale hawampendi. Na kwa hivyo yashirikiana na materrorist waweze kuangamiza hapa basi Waganja na kisha hatima ikifika wakati hapa basi bila shaka pale wakuja kuwa president atapata nafasi ya kuwa president. Kisha jamaa moja alikuwa ametekwa nyara akauawa. Na huku akaitwa kafiri. Introduction mwanzo wa sinema. Mwanzo ni kikosi cha wanajihada, ni kikosi cha watu wenye nia mbaya, kikosi cha materrorist na ambao wanadai hapa basi bila shaka pale ati watu wote ambao sio Waislamu wanafaa kuuawa. Mwanzo ati wao ni makafiri na dawa ya kafiri ni kombora. Alright. Walilipua. Walianza maripuzi sasa. Basi moja kama hilo ambao walikuwa wamebaki watu innocent ambao wako hapa basi upande wa Chennai. Watu ambao waaminika hapa basi wengi ni Waganja huku upande wa Nai ama hapa basi upande wa Chennai. Hapa basi wakaripuriwa stara kama hiyo. Cheki kina mama, watoto na watu wasio na hatia. Cheki wengine wanaungua stara kama hiyo. Ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na kisha wanasema ati this is holy war. Holy war gani? Utauaje hapa basi watu innocent? Utapiga hapa basi bila shaka pale watu na makombora stara gani? Utaweza kuua watu innocent, kina mama, watoto, watu wasio na hatia na hakuna jambo ambalo wamekufanyia na kisha useme ati unapigana holy war in the name of Allah. Kuna kitu kama hiyo. Mwanzo Allah anapenda hapa basi Allah anapenda amani. Anapenda watu wakae kwa amani. Itakuwaje basi muue watu staili kama hii na kisha mnasema ati mnapigana in the name of Allah? Allah ni peace. Allah ni umoja. Lakini cheki venye waliweza kumaliza watu innocent mpaka wana polisi wakakuingilia ara zenyewe hizi. Wololo yaye. Na utaona mpaka yule hapa basi mwanasiasa ako ara zenyewe hizi. Yule Minister of Internal Security alikuwa gara zenyewe hizo. Sasa wenzake hapa basi bila shaka pale walikuwa gara zenyewe hizi. Ikiwemo brother yake. Brother yake kaambu umefanya kibarua maridadi zaidi.
hawa ni wanaganja, na waganja ndio watu ambao haba tunafaa kupunguza in next election, mimi niweze kuchaguliwa ni kuwa president. Unaona? Sasa huyu minister anashirikiana na materrorist. Materrorist wao wanalipua, mwanzo wao ni materrorist, lakini yeye anashirikiana na wao ili aweze kumaliza hapa basi kabila fulani ambayo inajulikana kama vile waganja. Mwanzo waganja ati ni wengi hapa basi upande wa India, na waganja ni watu ambao hawawezi wakampa kula yule minister. Sasa minister anafurahia wakididi. Alright. Hata hivyo hapa basi tukuje kumpata manzi fulani ambaye hapa basi jina lake kamili ni Jenaria Osauza, ama ukipenda Baradhi. Baradhi ndio jina lake la sinema. Baradhi yeye ni reporter, yeye ni journalist, ni mtu assembly ya manze kama vile mzima. Unaona? Ni mtu kama vile Edis Edude. Unaona? Ni mtu kama vile hapa basi Kara ni Mutuko, yani ni journalist. Ako na kikosi cha watu watatu. Lakini wale kuliko tu wao wakichapa magazeti, story kwa magazeti, waliamua hapa basi kuweza kufichua basement fulani ya kimagaidi. Sikiza mtazamaji. Huyu manze Baradhi na hawa wenzake, hawa ni waandishi wa habari pia, ni watangazaji wa radio, ni mtu kama vile Jeff Kulia. Unaona? Ni mtu kama vile Jeff Kulia na Moshaina. Sasa waliandamana hapa basi bila shaka pale na Baradhi. Baradhi ni huyu manzi sasa. Hadi kwenye basement za magaidi. Wewe kwa nini unaweka bunduki hovyo? Kumbe hapa kuna basement za magaidi. Pale ambapo hapa basi wanalagua mabunduki na madawa za kulevya. Hapa basi bila shaka pale na kina mama wanauzwa. Cheki. Kina mama wanachukuliwa, wanapelekwa kwenda kuuzwa kule upande wa Thailand. Ani Bangkok Thailand, wakafanya prostitution. Cheki maneno. Ni kikosi kidedri basi zaidi cha kimagaidi ambacho kinashirikiana hapa basi na materrorist, bila kusahau basi kinaungana mkono na Minister of Internal Security. Minister Vanit Kumar. Alright. Kuna wanunuzi ambao wananunua wale mamanzi, mpaka watoto wengine wa shule. Just imagine watoto wa shule. Makosa wanaenda kufanyishwa biashara za prostitution. Lakini kidogo hivi Baradhi alionekana. Makosa. Baradhi alionekana. Baradhi kuonekana, hawa magaidi wakaambiwa, we manze, kuna watu wanachukua mapicha. Ni ulimo. Kuna watu wanachukua mapicha. Baradhi akapatikana. Kwenda kukamatwa, Jeff Kulia akaingia akamwekelea moja mbao. Jeff Kulia aligonga jamaa mbao ya kichwa kisha kuchomoka. Sasa ni mbio. Wololo yaye. Manze wetu Baradhi, Jeff Kulia na Mosaina wote ni kuchomoka hapa basi bila shaka pale mbio stara kama kufika hapa wakatawanyika. Manze akamwambia fanyeni hivi, hii kamera, hii video yenye tumechukua, wacha nichukue moja kwa moja niweze kuipeleka hapa basi kwa NTV. Na nyinyi wengine mwenda polisi. Kwanza manze kuja kufika kwa polisi, manze ndiye waliamua basi kuja kwa polisi. Wakapata magaidi wameshafika mbeleni. Magaidi wameshafika kwa polisi. Kwa hivyo hawawezi wakapatiana ile bidhaa kwa polisi, mwanzo magaidi wameshafika. Jeff kule naye kwenda kufika kwa NTV, akapata hapa basi napo magaidi pia wameshafika. Sasa hakuna paro wanaweza patiana hii habari. Kwa hivyo wakaona sasa ile kitu wanaweza fanya, pengine watoke mbio waende wapeleke ile kamera yenye wameweza kuchukua, wapeleke DJ Afro. Wololo yaye. Sasa wakaamua safari basi kila mtu akitambaa stara kama hiyo. Yaye. Wa kwanza kupatikana alikuwa ni Jeff Kulia. Maskini. Pigwa na petroli stara kama hiyo. Aish. Pigwa na petroli stara kama hiyo. Kisha akawashwa. Yaye Jeff Kulia. Jeff Kulia aliteketezwa design kama hiyo. Hawakuja kufika wakapata Jeff Kulia ameteketea. Jeff Kulia amechomwa. Kujaribu kufichua na kusema ukweli, ameteketezwa right on time. Majangili wakakuingilia. Yaye. Jeff Kulia of Inoro FM ni kuisha maneno. Moshaina na yeye akagongwa moja. Moshaina na yeye amekatwa mbaya mbovu. Ajaribu kusema anahisi uchungu. Wololo yaye. Magaidi ndio hawa. Lakini Moshaina alimwambia manze, enyewe tumefanya makosa kubwa zaidi kujaribu kufichua siri ambao haba si hakuna mtu amewajaribu kufichua. Moshaina katwa kumalizwa. Yaye. Baradhi ndiye alibakia stara kama hiyo. Baradhi. Ukabamwano akakamatwa. Wekwa chini. Shafahamsha basi huyu Baradhi jina lake original ni Jenaria Osauza. Jenaria Osauza ndio jina lake.
चलो एक अच्छी न्यूज़ देता हूँ। कल जो गांधीनगर में ब्लास्ट हुआ था, akaambia unajaribu kufichua siri gani? Unajua ni akina nani tunasaidiana na wao? Unajua ni akina nani tuko pamoja na wao? Tumepanga hata kulipua sehemu zingine mbili. Kuna kombora zingine mbili tumetega. Utafanya nini kuzitegua? Pigwa kisu baradhi yule journalist. Pigwa kisu cha mbavu mbaya mbovu, kisha akarushwa design kama hiyo, akateremuka akabingirika stara kama hiyo hadi pale mtoni. Oyeyai. Kisha wakachukua mwili wa Mushaina wakaurusha stara kama hiyo. Oyeyai. Kisha wakaamua kuchomoka. Kikosi cha kimagaidi ambacho kinashirikiana na materorista walalayai waharifu. Kisha waliamua kutambaa na wanavutaga bangi mbaya mbovu. Sasa wakaamua kuwasha bangi, na kwa lile gari lao wamebeba nini? Wamebeba petroli. Kumbe kanyaga breki, mtu akibriti kaangukia petroli. Kwa petroli wale majangili wakateketea. Salala walalayai waliteketea juu walikuwa wamebeba petroli kwenda kuwasha bangi, wakateketea stara kama hiyo. Cheki kama yanatembea kuwa amewaka moto. Naye manze wetu kumbe hata baada ya kudungwa kisu cha ambavu hakuiaga dunia. Manze wetu hakuiaga dunia na mwenyewe ndio huyo. Wololo yaye. Manze wetu hakuiaga dunia na mwenyewe hapa basi bila shaka pale ndio huyo anatambaa stara kama hiyo. Alishtuka sana kushindwa hapa basi hao kamu. Akakumbuka venye magaidi walimwambia wametega kombora zingine hapa basi huku mitaani upande wa Chennai na zitaendelea kulipuka. Akakumbuka venye Mushaina alimwambia hapa basi they have fucked with the wrong person, yani wameweza kucheza na kikosi cha watu wabaya, watu ambao hapa basi nobody can stop them. Nobody can stop them. Akakumbuka venye Mushaina alikuwa anamwambia ati these people nobody can stop them. Lakini mwanzo kuona magaidi wameripuka, aliamua kutisha magaidi wenzake. Akaandika akadai hapa basi mnasema hakuna mtu anaweza wasimamisha, lakini mimi leo hii nimewaanza, nimelipua hawa watatu na hata nyinyi wengine ambao mmebakia nitawaua, nitawanyonga na nitawamaliza. Mimi ni sasa Kashido atasema yeye ni nani? Mimi ni nani? Akaona jina pale superhero. Superhero. Sasa akaandika hapa mimi ni superhero. Superhero. Yeah, mimi ni superhero. Wololo yaye. Salala. Na kisha manza akachomoka. Sasa asubuhi na mapema watu walikuja kujionea maajabu. Watu ndio wanakuja mbio mbio. Aish. Hawa ni magaidi wenye waliweza basi bila shaka pale kulipua lile basi. Na kisha sasa hapa basi this time round wamerepuka, na kisha nani amewaua? Na huyu jamaa kupandwa nyuma ni jingili. Nani amewaua? Kulikuingia hapa basi mpaka polisi, mwana polisi fulani kwa jina basi la Feroz Khan. Feroz Khan mwana polisi. Lakini barua ndio hii inasema vizuri zaidi. Mimi nimeanza kuwamaliza. Mimi ni superhero. Sasa raia walienjoy. Raia kuna ama ni magaidi wameuawa na kuna mtu amewacha barua ameandika ati yeye ni superhero. Wewe मैंने कितना बड़ा काम। ati nani aliweza kuua wauaji? हम 4-5 लोगों के अलावा ये बात किसी को भी नहीं पता, लेकिन उसने कैसे लिखा वो समझ में नहीं आ रहा है। अगले प्लान से पहले डर लग रहा है भाई। Ati nani? मैं भी नहीं। Superhero? Superhero ni nani? प्लान Kumbe huyu jangili ni brother yake Minister. Leo Minister mwenyewe ndio huyu. Minister anashirikiana na materrorist. Yeye faida yake basi ni kuwa atapata nguvu ya kiterrorist ya kisiasa, na kisha hatimaye atakuja hapa basi kupata pesa mingi zaidi. Ipo tukuja kupata sasa jamaa na Arya starring kwenye horror cinema sasa. Jina lake original ni VJ. Walala yeye. VJ na yeye anakuwa hapa kwa kijiji chao, kijiji ambacho kinajulikana kama vile Pavuno Village. Pavuno Village iko sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa India. Alikuingia kwa Ramoshi tara kama hiyo. Cheki maneno. Kuja hapa basi kushtua watu. Huyu kushtuliwa alitoka kwa kiti. Nini? Akatoka kwa kiti faster. Wachedu kwanza hapa basi akaamua kusimamisha lile gari la moshi. Mwanzo anataka lisimame kwa kijiji chao. Lile gari la moshi anataka lisimame kwa kijiji chao. Kwa hivyo mtaalam kulisimamisha lile gari la moshi. Salala. Aish. Huyu naye akakuja kwa amepatia bibia wewe. Wewe ndio raha mtumia wako ili gowe. Anakuja kwa amepatia bibia wenyewe mandizi bila kutaka. Jua ile emergency breaker. Lakini jamaa wetu amefanya haya yote
Mwanzo anataka hapa basi bila shaka pale watu ikiwemo dadake. Mwanzo ako na sister yake ambaye anampenda zaidi, ako na sister yake ambaye anampenda sana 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 tena zaidi, ambaye hapa basi anajulikana kama vile Kaveri Choti. Kaveri Choti. Wololo yaye. Kaveri Choti. Halikadhalika basi na manzi mwingine kwa jina la Nandini. Nandini naye ni manzi ambaye anakuwa amemkufia mbaya mbovu. Nandini ndio. Nandini anakuwa amemnoki mbaya mbovu. Nandini anakuwa amemnoki sana hapa basi jamaa wetu hapa basi bila shaka para VJ. Lakini VJ ako na sister yake ambaye anampenda sana tena zaidi. Sister yake kwa jina la Kaveri Choti ama jina lake original Saranya Mohana. Watu wa kijiji chao walikuwa wengi zaidi. Ni unaona hili gari la moshi limelazimishwa kusimama, si ati limesimama kwa kutaka, limelazimishwa kusimama. Ala, watu wengine walianza kuingia hapa kwa gari la moshi stare kama hiyo. Sasa conductor wa gari la moshi alikuja. Ndogo. Yaani unaweza simamisha gari la moshi namna hiyo? Juu tunataka watu waingie. Tushaona watu, tushaona viatu, tushaona tungumu. Lakini wewe sio mtu na sio kiatu na sio kangumu. Unawezaje simamisha gari la moshi hata hujalipa? Wewe usileta juu jamaa wa kijiji chetu nini? Kwani hujui ni VJ kitu gani? Tulikuwa tunataka gari la moshi lisimame hapa na hapa kuna railway station. Kwa nini hamjatujengea radio station? Wasitudharau. Okay, basi watu wameingia lazima walipe. Bwagalia hii ng'ombe, hebu tupatie wewe, leta hii shuka, ni pesa unataka? Pesa ndio hiyo. Kobole 10 shilingi, dhumuni 50. Ala, chukua hiyo yote tumekupatia. Paka. Bye. Wala kijiji. Wa hapa upande wa Pavuno village wakamwaga. Yule conductor kauliza, kwani nyinyi wote mnaenda wapi? Nyinyi wote mnaenda wapi? Hawa akamwambia sisi tunamzindikisha hapa basi VJ. Sisi wote tunamzindikisha VJ. Kumzindikisha kwani VJ ndiye nani? Okaba, kaa hapo nikupatie story. VJ ni nani Sisi tumetoka kwa kijiji cha Pavunoa. Kijiji mzuri, watu wanakaaga kwa amani, lakini kuna taabu moja. VJ ndiye huyu. VJ ndiye taabu yote. Wakati mmoja alikuwa anafuata kuku. Sasa conductor anaelezewa wakati anafuata kuku alisababisha maafa kubwa zaidi. Mwanzo cheki balero. Akakuja akapata basi na Nandini mpaka anaoga. Ulolo yaye. Hata akaona uchi wa Nandini. Huyu ameona nikiwa uchi. Na sheria ukiona demu akiwa uchi unafaa kumuoa. Huyu ameona nikiwa uchi. Okay, wacha aone wewe ni mali yake kuanzia leo hii. Lakini jamaa wetu hataki. Kuku ikakuja nyuma ya Nandini. Na Nandini anakuwa amemnoki jamaa wetu VJ. Anakuwa amemnoki. Samantha anamwambia lazima unishike. Kwanza akamkamata. Lakini anataka kukamata kuku. Kuku ikatoka mbio. Wacha ujinga sasa umefanya kuku iende. Cheki taabu. Ile yote ameletea watu kwa hii kijiji yote. Juu tu ile kuku. Mtu ananyolewa akakatwa. Ikakuja ikiingia kwa kuku nyingi. Zile kuku zingine zote zikapeperuka. Zikaanza kuuma wale watu. Lakini akaruka na kuikamata ile kuku. Ala, anaitwa VJ okabamano wake beti. Ingoho. Hawa wote amewakosea. Mwingine amenyolewa nyama. Hawa wote amewakosea wana kijiji. Hebu angalia venye umefanya nikae sasa. Kuku zimenikula uso. Sasa conductor akauliza, kwa nini alikuwa anafuata hiyo kuku namna hiyo kwa nini? Akaamua juu ya sister yake. Anapenda sana sister yake. Wakati watu wengine walikuwa wanalia juu venye amewafanyia, yeye alikuwa na sister yake ni kuenjoy. Kaambia acha nikuambie, huyo jamaa ndiye tunasindikisha leo hii. Na kama kuna kitu anapenda ni sister yake, anaweza fanya anything. Akaambia hiyo ni kitu moja. Kitu kingine alifanya. Wakati mmoja alikuwa basi alipatikana akimwaga maji. Anateka maji kutoka kwa kichimba cha maji. Anamwaga. Ndio akakuja akaambia jamaa moja, unajua namna gani? We, Dirago, hujui hapa kuna gorodi? Ate gorodi. Si ndio? We, hapa kuna gorodi. Wacha wana kijiji wasikie ati kwa kichimba kuna gorodi. Gorodi mpaka mwenye alikuwa anaoga alitoka mbio. Gorodi kwa kijiji kama hichi. Sasa wana kijiji wote wa Pavanua village wakakuja. Ni kuteka maji kutoka kwa kichimba wakimwaga chini. Kisha na maana hapa basi kuna gorodi. Enyewe VJ utakuja kufanya tutajirike. VJ utakuja kufanya tutajirike.
Yani Gorodi iko hapa, akamwambia ndio hapa kuna Gorodi. Sasa hata akapumzika, wao wakaendelea kuteka maji. Gorodi ndio ile. Watu wanashangilia. Ndio ile Gorodi. Ala, jamaa anasema hata ina shine, ati ina shine. Kushine gani? Si ni kipara huyu mtu ina shine shine. Kwenda wacha ujinga. Jamaa kaekerwa ngumi ya kipara. Ololo yaye. Wakaenda kuteka maji. Sasa Kajura akakuja. Kajura akasema acheni upuzi. Mkitaka hiyo maji ishi haraka, chukueni nini? Chukueni hose pipe. Mkichukua hose pipe mtoe haraka haraka. Basi, kakichukua hose pipe. Faster basi wakateka maji kutoka hapa basi bila shaka pale kwa kichimba. Wakibwaga chini. Tulikuwa tunaona mzuri. Nao wanachungulia. Baka wakafika mwisho. Naona wakateka maji mpaka maji ikaisha, mpaka wakateka matope. Naona jamaa yetu bado wamepumzika. Kidogo akasema nimeipata. Iko wapi Gorodi? Kumbe jamaa alikuwa ameangusha pete ya sistake. Huyu akapigwa na dramu mbaya mbovu. Wako na sistake wakaanza kuenjoy. Ai! Guy, wewe uliniambia kuna Gorodi, pete ya sistako ndio Gorodi. We, sio mimi niliita watu. Wewe ndio umewaita. Wewe ndio ulidanganya watu kuna Gorodi, sio mimi. Bavarai. Wewe ndio uliambia watu kuna Gorodi, wapatie Gorodi zao. Mimi sikuita mtu yoyote. Ni ulimu ukatudanganya kuna Gorodi. Jamaa wekelewa wao. Sasa kondakta anauliza, huyu mtu mwenye anafanyaga watu mambo baya namna hiyo kwa kijiji, kwa nini mumsindikishe stare kama hii? Kwa nini mnamsindikisha? Akaambiwa hata leo hii tunasindikisha huyu mtu, na huyu mtu kitu chenye anafanya ni juu ya sister yake. Akaambiwa kuna siku walienda kuwatch movie wakiwa na dadake. Mwanzo he can do anything. Anaweza fanya kila kitu kwa dadake. Sasa dadake akaanza kulia, akadai hapa basi ile sehemu ya filamu ni tamu sana. Yaani inafurahisha sana. Na kwa hivyo akadai hapa basi waweze kuirudia. Cheki. Akadai waweze kuirudia. Waambie warudie. We, man selector, oe, rudia hiyo movie jo. Tutawezaje kurudia pale ambapo tuliweza kuona? Wewe pastor, ile kuoga nitakugoga. Unakumbuka ile tabia unakuaga nayo ya kunyaba ovyo ovyo? Kanbola, पिछली बार कोने वाली सी. Na wewe unyamaze. Nakumbuka pale nikupata kwa ukuta na bibi haya. Wewe tumia wewe hiyo mambo tusiongee, wacha arudie. Haya, पंजूगा आपको भी पैर को कंट्रोल में रखना चाहिए था. Wewe man selector. Bas faster urudie hiyo sehemu hapo. Hapo pale sister yangu anataka kuona, rewind. Akaona. भाई को पिता के समान समझा जाता है. Rudia tena man selector. इस देश में Rudia tena man selector. Rudia tena man selector. Rudia tena man selector. Rudia tena man selector. Who then come back from the top? Fanya hivi, chukua hiyo ndio kaone kwenye nyumbani. Kama nikushinda nikirudia, chukua nimekupatia. Hiyo hata wanamhadithia yule kondakta. Kondakta kauliza kwani huyu mtu ni nini mzuri ashafanya? Akaambiwa huyu mtu siku ya mashindano alikuwa kila siku wakati wa mbio anashinda zawadi kwa hichi kijiji chetu cha Pavonoa village. Unaona? Mwanake ndiye alikuwa mwanariadha mwenye mbio kabisa. Kila wakati wa mashindano, alikuwa anakuja namba moja. Kwa hivyo anafanya haba kijiji chetu kijulikane sana. Sasa wakati mmoja ilifika siku nyingine ya mashindano. Ala, walala yaye. Ngangadu mali kuaga area. Wenye atakuja namba moja atapewa kitanda. Sasa Nandini akaanza kuenjoy eti hapa basi bila shaka pale namba moja leo hii atapewa kitanda. Hatutaki Nandini wapewe kitanda. Wakipewa kitanda Nandini atasema wafanya nini? Waitumie. Haya. Sawa. Sasa alichomoka hapa basi bila shaka pale manzo wetu Kaveri Choti. Na ni kawaida ya brother yake kuja namba moja. Cheki. Walichomoka mbio mbio. Wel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 e. Amemwacha mpaka Ng'ang'aduma. Wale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 l
lakini alikuja mbio mbio sasa hapa basi Kaveri Shoti. Kaveri Shoti akakuja kaambia brother yake uchukue namba 1, ukikuja namba 1 utapewa. Hataki brother yake apate, yeye anataka kabati. We uchukue namba 1,
kuwa namba 2. Mwanzo dadake hataki jamaa apatiwe kitanda, anataka kabati. Wololo yaye. Wai. Salala. Dadake hataki jamaa kuwe namba 1. Kwa hivyo alianza kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Cheki. Sasa ndio namwambia kwenda namba 1. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Anawaambia kila wakati brother anakuja namba 1. Leo itaki akuja namba 1. Leo nataka kuja namba 2. Nataka kuja namba 2. Hawayo. Sasa Ng'ang'aduma kadhani ati hapo ukifika unasimama. We, Ng'ang'aduma. Wacha ujingi kipia. Akapita kuja namba 3, namba 4, namba 5. We, nataka uko namba 4, nataka ukuje namba 2. Oh, nikerigane hilo. Nayo. Salala. Kuja mbio. Kafikia Ng'ang'aduma akarushwa stara kama hiyo, kisha akaruka akakuja namba 2. Kikombe kikaenda na akina Ng'ang'aduma. Sasa wana kijiji walikasirika sana. Yeye anaweza fanya chochote kufurahisha sister yake. Sasa wana kijiji walimwambia kuanzia leo hii umefugiwa kucheza hii michezo. Juu umetuaibisha. Tulifaa kuwa namba 1, tumekuja namba 2. Sasa mmefugiwa kucheza hii michezo. Akia nani? Musipo. We, tafadhali usigeuze hiyo mambo. Wacha tu tufugiwe. Yaani walifurahia kufugiwa, si ndio wakuona? Na kwa nini mnamsindikisha kama yeye ni mbaya namna hiyo? Ndipo sasa wakamwambia tunamsindikisha. Leo hii yote ni story, huyu conductor anahadithiwa. Conductor kaambiwa sasa tunasindikisha huyu jamaa kwa sababu hii ndio sababu yenye alipewa. Aram se. Hii ni sababu yenye alipewa. Sababu ni nini? Sababu ni kuwa hapa basi kila wakati ambapo hapa Abishi Viji wako na huyu sistake, anakujaga na mchukua sistake anamwambia kila wakati ni kimizi mzazi wetu, yani wao hawana baba wala mama. Kwa hiyo kila wakati Viji akimisi mamake huwaga nakuja anamcheki hapa basi bila shaka para sistake kwa kioo, anamwambia nikikuona naona mamangu, na sistake anamwambia nikikuona manzi naona babangu. Richa na kuwa hatuna wazazi manzi hapa basi wewe ni kama mzazi wangu. Sasa kumbe kuna mtu anataka kuoa dadake. Kwa hivyo watu walikuja kumwambia basi sisi tumeambiwa mambo yote kuwahusu. Hii harusi imeharibika kama wameambiwa kila kitu kutuhusu. Gawa tumdono hatujaambiwa chochote kibaya kuwahusu. Hamjaambiwa chochote kibaya? Wanakijiji wakawaambia sisi hatuwezi tukasema chochote kibaya kuwahusu. Manake nyinyi hamna wazazi, sisi ndio kama wazazi wenyu. Na mapenzi yenye mnakuaga nao mkuu dada na ndugu ni funzo kwa watoto wetu pia waweze kupendana stara kama hiyo. Na kwa hivyo hatuwezi tukasema chochote kibaya kuwahusu. Na kwa hivyo hapa basi Kaveri Choti amepata mchumba. Chenye tu ambacho sasa utafanya ni kutafuta pesa. Mwanzo wa mtazamaji kule India mwanamke ndiye huwa anatoa mahali kwa kina mwanaume. Na hicho ni kitu mzuri sana. Na ndio hata mimi nilisema ule demu ambaye anataka ni muoe lazima akuje anirashirie mimi mwenyewe, aniletee mahali. Juu hii ni style mzuri sana ya Wahindi. Yaani wewe kama wewe ndiye jamaa, badala upeleke mahali unaletewa. Sasa jamaa wetu ni atafute mahali akuja kuletea hapa basi akuja kusaidia dadake kununuana. Alright. Hebu tuingie kwa gari moshi kama hilo. Na kisha hatimaye tuchomoke sasa kwa chile kijiji, turudi upande wa Chennai. Upande wa Chennai ndiyo huyu manzi wetu sasa hapa basi Baradhi yule journalist. Watu wako na wasiwasi nyingi zaidi. Mwanzo kuna habari ya kwamba na kuetima terrorist wameapa wataweza kulipua sehemu moja huko upande wa India. Terrorist wameapa wataweza kulipua sehemu moja huko upande wa India. Kwa hivyo maduka nyingi sana zimeweza kufungwa, halikadhalika wanabiashara wanahesabu hasara, na hata serikali inashindwa itafanya namna gani. Na makosa ni kuwa waziri mwenye ambaye anafaa basi kusimamia na kuweka na kulinda ulinzi na kuweka ulinzi na kulinda wananchi, yeye ndiye anashirikiana hapa basi na wale materrorista. Wololo yaye. Tuchomoke ara hizo tena. Tukuja kupata watu watatu, familia ya wezi. Kuna mzee kama huyu, ako na vijana watatu wote ni wezi. Lakini anadai kuna kijana wake moja ambaye hajaiwekewa wanted. Watoto wake wote wamewekwa wanted. Lakini kuna moja kwa jina la Raj Speedy ndio huyu hajaiwekewa wanted. Babake analalamika sana kidai lazima awe mwizi. Sasa akaanza kujifunza wizi. Wewe unapeleka wapi hiyo? Kuna yeye amejulikana akaiba hii. Kumbe chenye aliiba ni mambo ya mama wa daktari, mkono wa daktari. Babagu anasema lazima niwe mwizi. Jina lake la sinema ni Speedy. Kuchaki
ni mkono. Sana hakuna do. Ni ulimu. Unaona kwa wote ni wezi. Sasa yeye ndiye anasemekana sio mwizi, kwa hivyo lazima ngangane aibe ili afurahisha babake. Raia nao wako na wasiwasi sana. Mwanzo inasemekana ulinzi weko hali ya juu zaidi kuweza kufanya upelelezi na uchunguzi. Mwanzo wa magaidi wameapa lazima wataweza kufanya kulipua ara zenye waizi. Kumbe sasa hawa nao wametoka upande wa village na wakafika upande wa Chennai. Wamekuja sasa, jamaa wetu wamekuja kutafuta nini? Kutafutia dadake pesa. Kumbe dadake alisahau kibeti chake kule upande ndani ya gari la moshi. Alright. Jamaa wetu kama kuna kuchukua kibeti. Ili sasa wamechomoka kwa gari la moshi. Akapata kuna magaidi walipatia watu biscuit zenye sumu, watu wakalala kisha wakaanza kuwapora. Wewe mnafanya nini? Watu wamelala tunawaamusha. Kwani mnawaamusha mkiwaporaga? Ndio inakuaga huku. Hivi ndivyo kuna kuaga. Hivi ndivyo kunaendaga. Hivi ati hivi ndivyo kunaendaga. Ndio ukilala hivi ndivyo kunaendaga, unaporwa. Unasikia nani? Oh, hivi ndivyo kunaendaga. Okay, na mimi wacha niwaonyeshe venye mimi nafanyaga. Hivi ndivyo mimi nafanyaga. Kama hivi ndivyo kunaendaga, basi hivi na mimi hivi ndivyo mimi nafanya. Hivi ndivyo mimi nafanyaga. Kama hivi ndivyo kunaendaga, basi na mimi hivi ndivyo nafanyaga. Nikipata wezi wanapora watu na ndika shteni kama hiyo. Mwanzo jamaa wetu viji ikifika ndo pano mkono. Yeye anakuaga umeme nani? Umeme. Anakuaga waya. Waya ya umeme nani? Wakora. Kumekujwa. Wakora. Mumekorwa. Tegwa kwa chini kanyangwa. Hacheki na wao. Munapora watu alafu munasema ati hivi ndivyo kunaendaga. Kawewe mama kama wewe unahusika. Maafisa wa polisi walikuja. Kofuru kimemi ya hii. Sasa hapa kuna wakora. Kujeni hapa ukubanina kume nyinyi umezoea tabia mbaya mnaporapora watu. Kucheki akaona mfuko wake umeibiwa. Nani ameiba? Ni Speedy. Speedy ameiba mfuko wake. Alitoka mbio. Kujaribu kumfikia, akashindwa kumfikia. Akaona hapa kuna pikipiki na aina mwenyewe. Kijana anaitwa nani? Kuja kuandikisha statement, tukuje kujua wewe ni nani? Tukuje kujua wewe ni nani? Akamwambia mimi naitwa Superhero. Superhero? Watu kusikia superhero, na superhero ni mtu ambaye aliweza hapa basi kuokoa watu. Kuua magaidi. Kwa hivyo kila mtu akaanza kumfuata. Naye anafuata yule jangili. Cheki. Ndio superhero. Ndio jamaa yetu amejipa tu jina akajiita superhero. Kulingana na venye watu kule kijijini mwao basi wanamuitaga tie ni superhero. Sasa akasema yeye ni superhero. Speedy akakuja akapita hapo. Ndio Speedy inafuata. Jamaa yetu kufika hapa napo. Akawacha pikipiki mwanzo, pikipiki haiwezi toshea hapo. Watu nao wamesikia superhero. Kufika hapa. Pikipiki karapuka. Kumbe majangili Materos ni walikuwa wameweka lile pikipiki pale ili lipuke liue watu wengi zaidi. Lile pikipiki jamaa wetu bila kujua kalichukua kalileta hapa. Sasa akaokoa maisha ya maelfu ya watu. Watu kaanza kusema ni superhero. Superhero alisema tu, Superhero alisema tu. Huyu naye kucheki akaona yani ni kube ni keki naiba. Jamaa yetu anafuata akageuza shati akakaa mtu mwingine. Okay nimpatie. Wewe goja. Ndio hii ameagusha akasema nikupatie. Nani huyo mwenye alikuwa na shati ya white? Ameenda akaagusha akaniambia nikupatie hii. Mere thale ko bachane ke. Kwa nini ufuate mtu namna kama hiyo yote kwa sababu ya keki tu? Kamwambia keki gani? Hapa kuna 1.5 million hapa. Guy, nataka kusokelia na nimerudisha. Hapa kuna kuna receipt ya 1.5 million. Hii receipt ni receipt ya pesa zenye naenda kutoa kesho. Nikitoa hizo pesa nirudi kijijini kwetu kwa sababu ya sistangu. Ili sistangu akanunua bwana. Okay, unajua hapa ni Chennai. Na Chennai watu wengi ni wakora. So, unaweza kuja ukae kwangu ndio kesho uende utoe pesa. Ero ni plani ya kumpora. Jamaa akamwambia tuko wengi, hata tumekuja watu wengi wa kijiji chetu. Hakuna shida. Nyinyi wote mtaenda kwangu, mkae, kesho uende utoe pesa, urudi kwenyu. Ero Speedy ako na haja tu na zile pesa. Tafadhali nakuomba na kusihi, ujue mimi wakati nimewachiwa hiyo keki yako nimekugojea na nikakupatia. Tafadhali. Okay, sawa. Jamaa akampembeleza sana. Sasa naye hapa basi kwa ripoti yake waziri, ripoti ikafika kombora limeripuka.
Hai, wamekufa watu wangapi? Hakuna hata ubu imekufa. Superhero ameokoa watu. Ametoa kombora pahali kuna watu akapeleka pahali hakuna watu. Superhero hakuna hata umbu, acha mtu, hakuna mtu hata chochote kimekufa, hata umbu, hata siafu. Alijam. Sasa wanahabari wakaanza kuandika ati ni superhero anaokoa watu. Ukumbuke superhero ulianza wakati huyu manze kwa jina hapa basi la Baradhi aliandika ati yeye ni superhero na ameua magaidi. Unaona? Baradhi hakuwa anajua kuna mtu anaweza jiita superhero. Sasa wakati amelala hospitalini akapata habari ati superhero tena ametoa kombora pahali kulikuwa na watu wengi, akaokoa maisha ya maelfu ya watu. Unaona? Na yule kopro akadai yeye aliweza kumuona yule hapa basi superhero. Sasa manzi akashindwa, anawezaje guess kitu andike yeye ni superhero alafu kuwe kumetokea superhero. Sasa manzi akashtuka, Baradhi akashtuka sana. Licha kwa hapa basi yeye ni journalist. Akashtuka sana kusikia sasa ati ni kweli kuna superhero na superhero ameokoa watu mbali na kuua magaidi, sasa ati ameokoa watu. Lakini ukumbuke hapa basi mwenye aliua magaidi wa kwanza, hapa basi magaidi ni kuteketea, waliteketea. Hata hakuna mtu aliwaua. Hawa nao watu wafike pale wameletwa Speedy. Speedy amewaleta kwao. Cheki maneno. Speedy amewaleta kwake. Neno wa Speedy hajawaleta juu ya ubesti. Speedy anataka kesho ama siku ambayo itakuweza kufuata huyu jamaa akitoa pesa ampore. Haya baada ya kuwafikisha. Hawa walikuwa bana kijiji walikuja kusema hatuwezi kaa. Ni ulimu. Bana, nyumba haina kiti, ingefeli. Tunazaje kaa kwa nyumba ambayo haina kitanda, haina kiti, hakuna fridge. Okay, tuende tukatafute nyumba nyingine. Sasa Speedy ndio anataka kumpora huyu jamaa siku ambayo itafuata. Faraye, ningependa sana utukaribishe, lakini nyumba hakuna chakula, hakuna fridge, hakuna nini, hakuna pahali ya kukaa, hakuna kitanda cha kulala. Wewe unakumbuka venye nilifanya? Venye nilipatiwa hiyo keki yako na sikuweza kutupa. Tafadhali, msimukienda nitasikia vibaya. Okay, basi tafutie vitu za kutumia. Sasa zile pesa zote zenye alikuwa amesave, akaenda kanunua vitu akawaletea. Cheki. Alienda kanunua vitu akawaletea vitu ili wapate pahali ya kuketi, pahali ya kulala na vyakula za kusosi. Cheki maneno. Juataki waende, Nerwa wako hapa wote. Pesa zikaisha. Speedy pesa zake zimeisha. Mwanzo amewanunulia vitu kama venye tumeona. Aliwabaia vitu sare kama hiyo. Sasa Nandini na yeye ako hapa. Nandini alikuja kubonga na Speedy. Akauliza jamaa wetu Speedy. Akauliza yule Speedy, nikuulize, huyu jamaa wangu sasa ni Nandini anamwambia, akamwambia vije hata kagi kunigudha uroro, naweza mfanyia nini ili anigudhe uroro? Kamdha kasikia, wanaongea tabia baya sana, mimi nimeenda. Wewe usijaribu kwenda kumwambia. Kamdha kanataka kwenda kumwambia, unaona kale kurumidhia kwara kabisa, ujaribu mwambie uone. Tuchumukia hizo tukuje kupata majangili shasha. Ili unakwambia sasa kuna ugaidi na kuna uterrorist ara zenye wezi upande wa Chennai. Kuna ugaidi na kuna uterrorist hapo pande wa Chennai shasha. Endapo majangili walikuja kuleta pesa nyingi zaidi ambazo ni bandia. Magaidi walikuja kuleta pesa mingi zaidi ambazo ni bandia na wakaleta masilaha ambazo watakuwa wakitumia katika hapa basi hali ya kutekeleza uhalifu. Nero mwenye ambaye anawasaidia hapa basi kuingia ara zenye hizi ni minister hapa basi minister Vanit Kumar, halikadhalika wakiwa na brother yake ndio wanasaidia materrorist kuingia ara zenye hizi. Kwa hivyo investor fulani aliweza kupatiwa pesa bandia. Akaambiwa sasa ile kitu iko watu wote wenye wameinvest kwa insurance company yako uwalipe na pesa bandia. Unaona? Uwalipe na pesa bandia. Alright. Sasa naye Nandini alikuja kupatiwa kukumanga. Akaambiwa ukipatia hapa basi ukipatia vije akunywe hii atashikwa na gedhinya akuya ajabu na lazima atakuudha ororo. Kama hatakagi endo mpatie hiyo hapa basi kukumanga. Akikunywa hiyo kuisha maneno. Hawayu, mimi nimenukia nimesimama namna hiyo. Hivyo ndivyo nimesimama. Wewe kusimama ni kusema nini? Sinamaanisha niko na gedhinya aku. Usisome pasi. Akaambiwa ni demo napatiaga. Hata mimi sijui nikukunule. Nimenukia tu nikaanza kusikia. Eko. Sijui nikukunule. We, hebu nitebe. Sasa na jamaa wetu ni kweli. Aliletewa cheki maneno. Ndio huyo. Aliletewa basi na Nandini. Kidogo hivi makagali ikasema, iko wadhuko alimwe. Na hatakagi kumnyenyua hapa basi Nandini. Sasa naye Nandini amefurahia, mwanzo amempatia hapa basi kukumanga. Kwani umelala karibu na mimi?
Kamwambia si wewe unakuaga ni boyfriend yangu. Wewe ni boyfriend yangu. Kamwambia lakini ujue hapa ni kwa wenyewe. We buka na hapo. Jamaa wetu hataki, lakini sasa manzi anajua jamaa amekula nini, amekula kukumanga, kwa hivyo anataka mnyanyue. We, wacha kufanya tabia baya wewe. Kwanza akamwambia wacha. Kuja ushikilie Saidongi. Oh. Kaupepo kafunua nguo. Ewi. Haya. Jamaa akajifanya haoni. Anavumilia waje na sweat. Lakini kidogo manzi alikuja akamwambia kamata Saidongi. We, sitaki. Jamaa hataki anaondoka. Kumbe una alikuwa amekaa kwa fridge. Haya. Wewe. Unafanya nini kwa fridge? Mbona kuna tabia mbaya namna hiyo? Kamwambia wewe ni kuota unaota, hakuna kitu inaendelea. Kuota ganya kamgonga, lakini ili amwambia ni kuota akajifanya jahisi uchungu. Wewe ni kuota unaota. Tunaona hata sijatoka damu. Oh, kweli ni kuota. Unasema ni kuota na meligonga vibaya kiaga meligonga baya bovu. Anaitwa Speedy. Sasa naye Baradhi huyu manzi Baradhi jina lake original nishakufahamisha basi ni Jeneria Usauza. Jeneria Usauza ndio jina lake original, jina rasmi ni Baradhi. Sasa Baradhi alikuja kuomba pale anaswali hapa basi anamwambia Mungu wao kwamba na kwetu yeye hapa basi bila shaka pale ameweza hapa basi kufurahia zaidi. Mwanzo yari tengeneza jina lakini kutokea mtu mwenyewe. Kumbuka yeye aliandika tu jina. Haya. Huyu na yeye anaomba hapa basi eti Vijay avunjike mguu kisha hii barua apeleke kwa bank apatiwe pesa. Unaona? Sasa ameandika barua yenye Vijay akivunjika mguu yeye ni kwenda tu kwa bank apatiwe zile 1.5. Kwa hivyo alichukua mandizi. Akaambia mandizi, wewe nataka ufanye hivi. Nataka uangushe huyu mtu. Ukiangusha huyu mtu avunjike mguu. Akivunjika mguu mimi niende kwa bank. Kidogo jamaa akatereza badala aanguke akakuja kwa ameshikilia Baradhi. Inda. Kai. Baradhi akamuuliza wewe. Kaya hajavunjika mguu. Wewe. Unaona hapa ni kwa madhehebu tunakuja kuswali. Wewe naona unakuja kunishika. Akaona amempaka nini? Amempaka marangi. Akakuja kumpanguza. Kumpanguza ni kumuongeza. Kwanza nampanguza kwa Saidongi. Cheki maneno. Unaguza manyuma zangu, unaguza Saidongi zangu. Ni kukupanguza na kupanguza. Kwani wewe umetoka wapi? Hivi ndivyo ulifunzwa? Usijali mimi na kukupanguza na kupanguza. Kanaweza unanishika mbele ya watu, tabia baya. Hero Baradhi hajui kama huyu ndio watu wanaita superhero. Kisha Baradhi akakuja kwa manager fulani wa kituo fulani cha Roninga, yani cha television. Akaomba apewe kazi ya kuwa akiripoti story zote kuhusu hapa basi huyu superhero. Pesa nikali. Alright, yani na story zote kuhusu materrorist. Ichalena kwa bank nako. Sasa ile siku ilifika jamaa kuja chukue pesa kwa bank. Na Speed amemfuata. Kwanza cheki Speed tabia baya. Kamanzi kuondoka akakuja akalia. Manzi adhani kuna mtu akamkalia. Wewe utanivuja makagali. Haya, mtu anaangalia kabla hajakaa chini. Unaweza kalia shindano. Unaweza kalia shindano Jamaa wetu Vija akaona shindano akamwekea. Kwa aso inda. Wewe mtu anaangalia kabla hajakaa, unaweza kalia shindano. Hii ni kumwonyesha amefanya tabia baya. Hapa basi kufanya manzi amkalie. Hapana hata na mali ya bank bwana. Hapana hata na mali ya bank. Okay, siwata jiona nitolee kwa choo. Alright. Kuna mzee fulani ambaye alikuwa amesave pesa kwa muda wa miaka mingi zaidi, kwa hivyo alipatiwa check. Alikuwa amesave pesa na sasa mtoto wake ni mgonjwa. Kwa hivyo anahitaji hapa basi bila shaka pale kutumia zile chapa. Jamaa yetu akaulizwa, na wewe pesa unatoa za nini? Huyu mzee aliandikiwa check. Lakini jamaa yetu akamwambia mzee, sikiza. Mimi natoa pesa kwa sababu sistangu anafunga doa. Sistangu anafanya harusi. Kwa hivyo inabidi basi niende nikamsaidia hapa basi kununua bwana. Mzee akamwambia, mimi nataka kwenda kulipia mtoto wangu hospitali, mwanzo yuko hospitalini. Mzee akamwambia, basi I wish you the best na mtoto wako basi apone. Jamaa yetu naye ndio huyu. Ako hapo upande wa Chennai. Akaambiwa kujia check. Akadai mimi sitaki check, nataka cash money. Akaambiwa basi kuja kama Monday hivi. Akaambiwa kuja hapa basi baada ya siku 2-3 ukuje uchukue pesa zako. Jamaa yetu akadai mimi nataka pesa manake nahitaji kufanya shopping
juu ya shughuli za harusi ya sistangu, hali kadhalika bishi na kupatia wazazi wa bwanake. Alright. Majangili wametengeneza pesa mingi sana bandia. Ala, kumbe sasa kuliweza kutegwa kombora lingine. Iliwa ni ya materrorist hapa basi kuripua watu. Sasa Speedy anadhani jamaa wetu ametoa pesa. Unaona? Speedy anadhani jamaa wetu ametoa pesa. Sasa walikuja jamaa wetu alileta hapa basi Nandini wakuwa na sisi yake wakuja kufanya window shopping, yani wakuja kuona zile vitu watakuja kuchukua na kadhalika. Lakini Speedy anadhani tayari wako na pesa. Sasa Speedy ndio huyu wakuwa na ule tajiri. Wewe ndio mwenye hii duka. Sasa unajua nimekuletea customer, lazima utanipatia kitu kidogo, si ndio? Kuna shida. Kitu kidogo lazima nikupatie. Kitu kidogo. Wakinunua utakula kitu kidogo. Ni watu wananunua vitu mingi nani? Hawa ni watu watanunua vitu mingi. Sasa alikuja kaanza kufukuza watu. Wewe tokeni mwende. Makastoma wengine akaanza kuwafukuza. Tokeni mwende. Kwa nini unafukuza wale makastoma wengine? Juu huyu jamaa ananunua vitu za milioni. Wewe lazima utakula kama 50 hapo hivyo. Haya. Alright. Sawa. Hawa na wao ni nini? Wamechukua shuka ya mtu amevaa. Wanavuruta wanadhani ni hizi ziko hapa chini. Haya. Mnatoa bibi yangu nguo yubrale nyinyi. Haya, sasa punde. Jamaa wetu naye aliitwa na sister yake. Mimi sikuji huko. Kuja uone nimevaa hii nguo kama ni smart. Oh no! Kuja. Akaingia mlango yenye sio hiyo. Kumbe kuingia kwa hii mlango mwingine alipata kumbe naye Baradhi ana change nguo. Alipatana tena na Baradhi. Sasa Baradhi alishindwa hii ng'ombe ni gani? Sasa jamaa ameona Baradhi bila nguo. Wewe niki nimeona ule bila. Sasa alikuja mbio. Si ni yule alikuwa na kokaonga saidongi siku nyingine si ndio? Sasa tena leo nimeona kifua chake. Wewe umeisha. Baradhi akakuja. Ni nini tunaulizana na wewe? Tunaulizana nini na wewe? Nini tunaulizana na wewe? Okay, fanya hivi. Usinimeona kifua chako na wewe ona chagu. Umeona? No. Kwada. Kamaje kakaishi. Ameona yako. Na wewe uliona yake. Bas, sasa mmetoshana. Wala. बदला लेने वाला हीरो मैंने आज तक नहीं देखा भाई. Haya. Hakuna shida, ameona. Kumbe jangili naye alikuja pale ambapo kuna watu wengi zaidi. Akaweka kombora. Sasa naye jamaa wetu alikuja akamwambia, watu twendeni mmaliza kuchagua umeona kila kitu Ndio. Okay, sawa. Twendeni kwa duka lingine tukatafuta viatu. Hapa tumeona vitu za kutosha. Sasa pesa zikitoka tutakuja kununua. Otherwise tumeona vitu. Kenogo, tuliniambia nanunua vitu za milioni 1. Ukafanya makastoma wangu wote waende Speedy inda. Speedy alionwa wao. Kumbe jangili naye alikuja akaweka kombora. Jamaa wetu akaitwa. Kuna mtu ameweka briefcase. Sasa naye huyu akadhani ni pesa. Speedy akadhani ni pesa. Kwanza anaziiba na nini? Na manyungurus. Akaimeza na manyungurus, akaamuka nayo. Cheki manino. Ololo yai. Sasa jamaa wetu na ameonyeshwa ile briefcase. Kufika hapa akashindwa, imeenda wapi? Kuna mtu amewacha pesa zake hapa. Kwani unakuni ya briefcase? Imeingia hapo bila mimi kujua. Hii ni kitu ya mwenyewe. Na mwenyewe akiwacha kitu unamuitia. Naelewa sasa hili ni kombora. Majangili walikuwa wanataka kulipua hawa watu wote wawaue. Just imagine. Alright. Mbio. Sasa ni kumfuata. Hello. Alimfuata. Na jangili hana habari amefuatwa, lakini jamaa alichukua mpaka tuktuk kumfuata yule jangili hadi kwenye basement zao, pahali ambapo sasa kumekwa zile pesa bandia. Jamaa alikuja mbio akapata security. Hii briefcase ni ya huyo jamaa, amesahau, tafadhali mpatie. Okay, kama ni yake wacha nimpelekee tu. Ndio security officer yeye hajui kama ni magaidi. Unaona? Kwa security officer hapa basi aliamua kupeleka. Cheki. Jamaa wetu na akaondoka. Okay. Bas 10 seconds में फट जाए. Huko kutalipuka watu watakufa. Hii kitu ni yako. Ndogo, unaleta hii kitu na alikubadili kwa kidogo. Plus pesa bandia. Plus kikosi ama hapa basi magaidi wengi zaidi. Kukarapuka mbaya mbovu. Salala. Hatimaye polisi wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na Feroz Khan wakakuingilia. Wakapata watu wengi zaidi. Lakini huyu kabla jadidi akarudi nani amefanya hivi? Akadai ni superhero. Superhero? Tena manza akapigwa habari. Akafahamishwa superhero tena.
ametoa kombora pahali kulikuwa na watu wengi, akapeleka hadi kwenye basement za magaidi. Wanapolisi wamedhibitisha baada ya kupata mabunduki na pesa mingi zaidi bandia. Nero yote ni project yake huyu hapa basi Minister of Internal Security, Minister of Home Affairs, Vinit Kumar. Aliumwa akaambiwa ni superhero amefanya hichi kitendo, na kuna mtu mmoja tu ameona sura yake superhero ako hospitalini. Yule jangili mwenye aliweza kuona sura yake superhero ako hospitalini. Kumbe naye jamaa wetu, kumbuka kuna mzee fulani walipatana naye kwa bank, akamwambia mtoto wake ako hospitalini. Kwa hivyo jamaa wetu alienda hapa basi kutembelea mtoto wa yule mzee ambao walipatana naye pale kwa bank, na akaambia mzee, sijari, mtoto wako atakuja kupona. Kumbe kwa lile hospitali, hapo ndipo ambapo yule jangili amepelekwa. Na huyu jangili ndiye tu jangili ambaye amemuona superhero na ako uhai. Ndiye jangili ambaye ako uhai mwenye ameweza kumuona superhero. Kwa hivyo kuuliza superhero anafanana aje, akaambia ndio huyo. Majangili kwenda kugeuka wamuone, kwenda kuonyeshwa, akawa amepita. Kupita wakaona ni mchongo hapa basi bila shaka pale wa Mungu. Mungu wenye wao wanaombaga. Unaona? Mungu mwenye wao wanaombaga. Unaniambia superhero ni Mungu? Ako wapi superhero? Anafanana Karash. Sasa hawajui sura ya superhero. Hawajui sura ya superhero. Jamaa kanyaga upo wewe, ruka juu ya kichwa ya mtu. Wewe. Iko nini baya? Nimekanyaga motina mkia kwenda wacha ufudhi. Na kanyaga motina mkia halafu nakuja kunidandia. Hebu angalia venye superhero anafanya mambo. Sasa jamaa wetu yeye mwenyewe hajui kuwa yeye ndiye superhero. Hajui kuwa yeye ndiye mtu sasa ambaye amekuja kuwa na sifa sana. Kila mtu anasema superhero ameokoa watu. Watu wanasema ati superhero mara ya kwanza aliua magaidi kwa kuwateketeza. Watu wanasema ati superhero mara ya pili alichukua pikipiki ikiwa na kombora. Watu wanasema superhero mara ya tatu aliweza haba bila shaka pale kutoa kombora pale ambapo watu walipo, akapeleka mpaka kwenye basement za magaidi. Unaona? Basement za magaidi pale ambapo hapa basi ameweza kulipwa pesa bandia. Kwa hivyo sasa amekuwa kwa magazeti, watu wanaandika tu story kuhusu superhero, lakini jamaa hajui kuwa yeye ndiye story zake zinaandikwa. Haya, alikuja kuona kuna tempo fulani kuna uzagwa vitu za dhahabu. Exhibition come, na angependa kununulia dadake vitu mzuri. Unaona? Na bado hajapewa pesa, alikuja kufanya nini? Window shopping. Unataka kwenda huko tukua na wewe? Mimi sitaki. Basi kaa. Okay, aja. Twende kama utaki. Okay, enda peke yako. Haya sawa. Kwani unataka namna gani? Tafadhali nakuomba. We. Kwani una behave namna hii? Unajua unanikumbushaga jamaa fulani anajulikana kama vile Benjamin Salt. Benjamin Salt. Kuna kijiji chetu. Okay, basi twende huko ndani. Haya, walikuja wakaingia ndani. Kumbuka mtazamaji, jamaa wetu amekuja kutafuta jewelries yenye atavaa siku ya harusi. Sasa huyu naye alipatana na babake na madugu wake wote wawili. Elewa, hii ni familia ya wezi. Hawa ni mabrother wake na huyu ni babake. Na wote wanakuaga wezi. Na sasa yeye ndiye hajawahi fanya wizi, akawekwa wanted. Sasa walikuja kumwambia sisi tumekuja kuiba hii diamond. Akauliza mtawezaje kuiba hii diamond? Brother yake moja akadai huyu atakata waya. Atakata waya ni kuzuia alarm isilie. Atakata waya, alarm haitalia. Huyu na yeye atakuja aweke moshi. Okay, mimi baba yao nitakaa nje kuwagojea tutoroke. Akawauliza sasa, okay, wewe unawagojea, huyu anakata waya, huyu naye anaweka moshi ya kuzobaisha polisi. Nani atachukua diamond? Guy, tutakuwa hatujafanya, tutachukua diamond, basi wewe ndio utachukua. Akaambia hii ni upuzi. Hiyo ni plani gani mko nao ya wizi? Ati mna plani venye mtaiba na hakuna mtu akuchukua chenye mnaiba. Tuko na ujinga sana. Tunawezaje plani kuiba kitu na hakuna mtu akuchukua chenye tutaiba? Akaambia kama ni ile diamond mnataka, wacheni wachukulie. Akaambiwa ukifanya hivi, inasemekaga, watu wanasemaga ati kuwa joto inatoka kwa tumbo. Kabla hujafanya wizi, kula kitu. Kabla hujafanya wizi. Acha ni ujinga. Wezi wagani wanabebaga chakula? Kabla ni chakula. Joto inatoka kwa tumbo. Haya. Sasa Diamond ndio hiyo. Jamaa wetu alikuja kuuliza, hii ni pesa ngapi? Milioni 2. Milioni 2 nitakuja kesho. Msake bila Kenyatta. Milioni 2 wacha ikae tuende nyumbani. Unafikiria nini? Mimi nafikiria kuiba hii Diamond. Tukuiba, okay. Nikupatilishie. Jamaa wetu akachukua, alamu ikalia, shika. Umeiba na ujinga, alamu imelia bash. Wololo yai. Salala. Wewe ni nani? Na huyu mwana
huyu Kofuru ashamuona hapa basi jamaa wetu. Kwa hivyo akasema he's a superhero. Superhero ako hapa. Sasa jamaa wetu alikuja akapata mavazi zenye zilikuwa zinavaliwa basi na wafalme wa kitambo akavalia. Na huyu mwana polisi anamjua vizuri sana, anajua huyu ndiye superhero. Jamaa wetu akasikia nini kusiniza. Akaonekana. Ndio huyo superhero. Ndio huyo. Aish. Walalala. Superhero, watu wanahabari wasikie na wanapolisi wote wasikie hapa basi ati superhero. Kila mtu anataka kumuona. Kila mtu anataka kuchukua sura yake, lakini sasa hakuna mtu mwenye alifaulu. Jamaa wetu alikuja akaruka mbio mbio. Akachukua farasi. Cheki maneno. Anataka kuyapa lakini watu wanataka kumuona. Mwanzo kila mtu anaamini yeye ameweza kuwaokoa kwa njia moja ama nyingine. Walalala. Watu nao ndio mbio mbio kumfuata. Ati is the superhero. Wacha naye manzi wetu Baradhi asikie hapa basi bila shaka para ati superhero. Superhero? Superhero? Bash. Amfuate shasha. Wow. Ala. Jamaa wetu alikuja kwa vichimba fulani pale kama hapa kadai atakuja kuzubaa raizi. Kumbe tena pale alikuja ni basement za magaidi. Ndio magaidi wanaleta masilaha na madawa za kulevya. Mbeta wa Musioka na kuita wata. Cheki Getudha naye tumbo. Ngedhani yako na mimba. Getudha. Farasi kapita. Farasi kapita stara kama hiyo. Jamaa wetu akagundua hawa ni majangili. Kugundua ni magaidi, akaamua kukabiliana na wao sasa. Cheki. Ikiwa ni kwa kale kamanzi mwanzo ameona kale kamanzi kako taabani shasha. Majangili wengi zaidi. Lakini jamaa wetu VJ. Mawe. Kamata. Ai asante sana. Mordari. Akawanza sasa. VJ. Kuwa andaria na bado manzi hajaona sura mzuri ya huyu jamaa. Bado manzi hajaiona sura mzuri. Inda. Santa Zara. Kuandalia wana majangili shasha. Wa. VJ. Toka. La mengine kama kuruka na yeye. Aya santa zaidi. Wala. Kuwa andaria shasha. Santa sana. Le. Jamaa wetu hacheki na wao. Ai. We. Hacheki na wao kamwe. Toka unyoya. Le. Wa. Manzi. Hapa basi ndiye anajionea kila kitu. Majangili anawaandaria kuwaandaria. Ala. Majangili anawaandaria kuwaandaria. Kagua. Yes. Chukua. Ukabanaku. Wekwa kando. Wakachukua masiraha. Wakaona huyu ni mdedri. Watu wakachomoa masiraha. Kisha akaweka visu sasa mpaka kwa vidore. Uswadi akaweka standby. Anawaona stara kama hiyo. Yes. Majangili. Chukua. Kamata. Bibi. Pata. Manzi hajawahi mtu mdedri kama huyu. Kero ya makaga ya kichwa. Alipiwa sura. Huyu alikuja na bunduki. Toka. Kuja upiga na risasi. Mnakuta nani na mabunduki? Kisha kaona haya wako na mabunduki, achukua farasi. Najua maisha manzi inaweza kuwa hapa basi hatarini. Akakuja kumchukua yule manzi sasa. Baradhi. Speedy. Wanapolisi na wao ni wakati wanapolisi kufika wakapata magaidi wengi zaidi. Na wakapata hapa basi mabendera za jihad. Unaona? Ambazo hapa basi zimewekwa ara zenye wizi na ambazo zimeandikwa tidawa ya kafiri ni kombora. Wololo yaye. Wacha manzi aone jamaa wetu. Jamaa wetu akatoa tundevu stara kama hiyo. You mean ni wewe? Mimi nini? Hebu kuja hapa kidogo. Upande mwingine nao polisi hapa basi baada ya kukamata wale majangili. Walikuja wakadai hapa basi bila shaka para superhero ameweza kutufanya basi bila shaka para kukamata hawa magaidi na majangili lazima waweze kuwekwa upande wa ndani. Maripota walikuwa hapa wengi zaidi, lakini ripoti ni kuhusu tu superhero. Tena superhero amesaidia wana polisi kuweza kukamata majangili.
Sasa manze, kumbe hapa basi aliweza kuachwa na jamaa wetu. Siku iliyofuata akakuja kumtafuta, na elewa jamaa wetu bado hajajua yeye ndiye anaitwa superhero. Kwa hivyo alikuja kauliza jamaa wetu, kwani unakaaga hapa hivi tu kimuliumuli wa mtaani? Eh? Kwani unakaaga tu hapa hivi hivi kimuliumuli? Mwanzo baradhi anashindwa sana, huyu mtu namna gani manze? As a superstar nafaa kama maisha hali ya juu zaidi.